itaenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kukubalika ni kusema ni divine favor. Achove akubalike, divine favor, upate favor. Mahali popote unaenda kibali. Mahali popote unaenda kuna favor ya Mungu imekupata. Sasa mwisho Mika nabii akaja akaongea, nifungulia hapo napomalizia Mika 4:13. Akaja akaongea mambo kadhaa. Sasa miguu inapopata nguvu, kuna mamlaka, kuna uwezo, kuna vitu Mungu ataachilia, kuna baraka Mungu ataachilia. Sasa Mika, ukifungua Mika 4:13 tunapoenda kumalizia, akasema nini? Bwana Yesu asifiwe sana. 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 Haya, tuwekee Mika haraka. Bwana Yesu asifiwe sana. Ama mwenye amepata kwa Biblia yake asome. Ndio hiyo. Bwana asifiwe sana. Akasema, arise and thresh, O daughter of Zion, for I'll make thine horn iron, and I will make thy hoofs brass, and thou shalt beat in pieces many people, and I will consecrate their gain unto the Lord, and their substance unto the Lord of the whole earth. Weka Kiswahili. Bwana Yesu asifiwe sana. Akasema, haya, simama upure, binti Zayuni, kwa maana nitafanya pembe yako. Ambia mwenzako pembe yako kuwa chuma. Pembe means authority. Ambia mwenzako authority. Baada ya mafuta kuna watu mahali hapa, roho ya kisirani itaingia ndani yako. Ile mamlaka utabeba. Nasema ile mamlaka utabeba. Yani utakuwa na authority. Hakuna kitu kitasimama mbele yako. Akasema ya kwamba kuwa chuma na kwato zako kuwa shaba. Sasa kwato ni miguu yako iwe shaba. Bwana asifiwe sana. Naye utaponda ponda mataifa mengi, na faida yao utaiweka wakfu kwa Bwana, na mali zao kwa Bwana wa dunia yote. Na leo ninamalizia kwa kutangaza mahali hapa, baada ya kukanyaga hii mafuta, kuna mamlaka inaongezeka mahali hapa. Kuna watu authority itaongezeka. Utanena jambo moja na litatendeka. Utakemea kansa na itakauka. Utaamurisha pesa na zitaachiliwa. Utaamurisha nguvu za giza na zitaenda. Pokea hiyo neema kwa jina la Yesu. Pokea hiyo neema kwa jina la Yesu. Pokea hiyo neema kwa jina la Yesu. Na anasema ya kwamba na miguu yako itakuwa shaba. Utaponda ponda mataifa. Kwa njia nyingine Bwana anakupatia mamlaka. Mahali popote utaenda utashinda. Adui utamweka chini. Kama nabii na ajili ya mafuta ya kwamba kuna adui atasimama mbele yako. Utaponda ponda adui zako. Utaponda ponda maroho ya deni. Utaponda ponda maroho ya aibu. Kama unaamini sema Jesus. Sema Jesus. Pokea hiyo neema kwa jina la Yesu. Akarudi akasema nini? Umetoa hapo ya nini wewe? Akarudi akasema nini? Bwana asifiwe sana. Akasema ya kwamba na faida yao utaiweka. Kwa njia nyingine kuna vitu utachukua. Biashara yako itapata faida. Anasema ya kwamba na mali zao utazileta za dunia hii, atakuweka kwa mikono yako. Hata kama ni devil worship, ni wacha utachukua utaweka wakfu. Nami naamrisha by force by Pharaoh. Mali utaenda na ajili ya mafuta ya kuchukua mali. Nasema utachukua ya mataifa, utachukua ya Waislamu, utachukua ya Wahindi, utachukua ya wachawi na waganga, na utaitakasa kwa jina la Yesu. Na ukiitakasa kwa jina la Yesu utakubalika uitumie. Itajenga kanisa, itajenga ufalme wa Bwana. Utaitumia kwa sababu Bwana ameamrisha. Natangaza miguu yako ipate nguvu. Naachilia moto kwa miguu yako. Naachilia fire. Hiyo miguu ibebe moto. Nasema beba moto. Nasema beba moto. Nasema beba moto. Mahali utakanyaga Bwana akupatie. Hiyo vita utashinda. Unatoka mahali hapa na neema mpya. Unatoka mahali hapa na anga mpya. Leo nakataa roho ya udhaifu. Kwa hii mafuta mali yaachiliwe. Kwa hii mafuta utajiri uachiliwe. Kwa hii mafuta umiliki. Kwa hii mafuta umiliki. Mali utakanyaga Bwana akupatie. Kwa hii mafuta mali yaachiliwe. Magari yaachiliwe. Nyumba ziachiliwe. Mali yaachiliwe tena. Kwa hii mafuta upate utajiri. Ukubalike. Sema fire. Sema fire. Sema fire. Kubalika katika jina la Yesu. Ndiye akasema ya kwamba na miguu yako utapoichovya kwa mafuta utapata nguvu, utapata mali. Ni Biblia. Ni Biblia. Ndiye akasema hiyo miguu ilikuwa mali utakanyaga utaponda ponda. Hebu kanyaga kidogo. Ambia mwenzako utaponda ponda. Utaponda ponda mali utakanyaga. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa hii ni vita wewe upigane. Ndiye akasema ya kwamba let Asher be blessed with the children. Hata watoto wako
Hata kama ulizaa mtoto ni mlevi, kwa hii mafuta atabadilika. Hata kama umereka na bwana kisirani, kwa hii mafuta utakubalika. Hata kama kwenye kuna aibu, kwa hii mafuta aibu itaondoka. Na generation yako, na kizazi chako, na watoto wako, hakuna mapoza. Kwa hii mafuta utatokea mbele. Akasema na watoto na akubaliwe na ndugu zake. Nimekemea roho ya rejection. Na akasema achovye miguu kwa mafuta. Simama kwa miguu yako katika jina la Yesu. Bwana my Father, nitapochovya miguu yangu kwa hii mafuta, ninaomba mabadiliko my Father. Oh my Father, my God. Nataka usamehe watu wote ambao umebeba kwa moyo. Nataka usamehe watu wote ambao wamekuweka uchungu. Yoyote amekuumiza, waambie Bwana my Father, umekufa msalaba. Mikono Jesus. Tunatuabudu Bwana wangu. Heshima ni wewe, mwenye nguvu na uweza ni wewe. Wakupewa sifa, wakupewa sifa. Weka mikono yako juu. Uko nyuma, weka mikono juu. Abudu Bwana. Abudu Bwana. Na uweza ni wewe. Wakupewa sifa, wakupewa sifa na utukufu na heshima ni wewe. Nataka ndimu. Mwenye nguvu na uweza ni wewe. Wakupewa sifa, wakupewa sifa na utukufu na heshima ni wewe. Mwenye nguvu na uweza ni wewe. wakupewa sifa, wakupewa sifa. Nataka ndimu. Nini wewe? Na utukufu na heshima ni wewe. Mwenye nguvu na uweza ni wewe. Wakupewa sifa, wakupewa sifa na utukufu na heshima ni wewe. Mwenye nguvu na uweza ni wewe. wakupewa sifa, wakupewa sifa na utukufu na heshima ni wewe. Mwenye nguvu na uweza ni wewe. wakupewa sifa, wakupewa sifa na utukufu na heshima ni wewe. Mwenye nguvu na uweza ni wewe. wakupewa sifa, wakupewa sifa na utukufu na heshima ni wewe. Mwenye nguvu na uweza ni wewe. wakupewa sifa, wakupewa sifa na utukufu na heshima ni wewe. Mwenye nguvu na uweza ni wewe. wakupewa sifa, wakupewa sifa na utukufu na heshima ni wewe. Mwenye nguvu na uweza ni wewe. wakupewa sifa, wakupewa sifa na utukufu na heshima ni wewe. Mwenye nguvu na uweza ni wewe. wakupewa sifa, wakupewa sifa na utukufu na heshima ni wewe. Mwenye nguvu na uweza ni wewe. wakupewa sifa, wakupewa sifa na utukufu na heshima ni wewe. Mwenye nguvu na uweza ni wewe. wakupewa sifa, wakupewa sifa na utukufu na heshima ni wewe. Mwenye nguvu na uweza ni wewe. wakupewa sifa, wakupewa sifa na utukufu na heshima ni wewe. Mwenye nguvu
na utukufu na heshima ni wewe, mwenye nguvu na uweza ni wewe. Wakupewa sifa, wakupewa sifa na utukufu na heshima ni wewe, mwenye nguvu na uweza ni wewe. Wakupewa sifa, wakupewa sifa na utukufu na heshima ni wewe, mwenye nguvu na uweza ni wewe. Wakupewa sifa, wakupewa sifa na utukufu na heshima ni wewe, mwenye nguvu na uweza ni wewe. Wakupewa sifa, wakupewa sifa na utukufu na heshima ni wewe, mwenye nguvu na uweza ni wewe. Wakupewa sifa, wakupewa sifa na utukufu na heshima ni wewe, mwenye nguvu na uweza ni wewe. wakupewa sifa, wakupewa sifa na utukufu na heshima ni wewe, mwenye nguvu na uweza ni wewe. wakupewa sifa, wakupewa sifa na utukufu na heshima ni wewe, mwenye nguvu na uweza ni wewe. wakupewa sifa. wakupewa sifa. Inua mikono yako. Ni Bwana anapeana nguvu, ni Bwana anapeana huyo uwezo. Mwenye nguvu na uweza ni wewe. Wakupewa sifa, wakupewa sifa na utukufu na heshima ni wewe, mwenye nguvu na uweza ni wewe. wakupewa sifa na utukufu na heshima ni wewe, mwenye nguvu na uweza ni wewe. wakupewa sifa, wakupewa sifa na utukufu na heshima wakupewa sifa na heshima ni na uweza. wakupewa sifa, wakupewa sifa na utukufu na heshima ni wewe, mwenye nguvu na uwezo. na uweza ni wewe. Wakupewa sifa, wakupewa sifa na utukufu na heshima ni wewe, mwenye nguvu na uweza ni wewe. wakupewa sifa, wakupewa sifa na utukufu Achilie. na heshima Achilie. ni wewe, mwenye nguvu na uweza ni wewe. wakupewa sifa, wakupewa sifa na utukufu na heshima ni wewe, mwenye nguvu na uweza ni wewe. wakupewa sifa, sifa na utukufu na heshima ni wewe, na uweza ni wewe. wakupewa sifa, wakupewa sifa na utukufu na heshima ni wewe, mwenye nguvu na
wakupewa sifa, ni wewe. out. Sifa, Wakupewa sifa na heshima, ni wewe. Wenye nguvu na uweza, ni wewe. wakupewa sifa, Wenye nguvu na uweza, ni wewe. wakupewa sifa, Wakupewa sifa na utukufu na heshima, ni wewe. Mwenye nguvu peleka huyu mama hapo mbele. ni wewe. Waku- Wakupewa sifa na utukufu na heshima, ni wewe. Mwenye nguvu na uweza, ni wewe. wakupewa sifa, Wakupewa sifa na utukufu na heshima, ni wewe. Mwenye nguvu jeni hapa, na uweza, ni wewe. wakupewa sifa, Wakupewa sifa imani, wenye nguvu ni wewe. Wakupewa sifa na utukufu na heshima, ni wewe. Mwenye nguvu na uweza, ni wewe. wakupewa sifa, Wakupewa sifa na utukufu na heshima, ni wewe. Mwenye nguvu na uweza, ni wewe. wakupewa sifa, Wakupewa sifa sifa, Wakupewa sifa na utukufu na heshima, ni wewe. Mwenye nguvu na uweza, ni wewe. wakupewa sifa, Wakupewa sifa na utukufu na heshima, ni wewe. Mwenye nguvu na uweza, ni wewe. wakupewa sifa, Wakupewa sifa na utukufu na heshima, ni wewe. Mwenye nguvu na uweza, ni wewe. wakupewa sifa, Wakupewa sifa na utukufu na heshima, ni wewe. Mwenye nguvu na uweza, ni wewe. wakupewa sifa, Wakupewa sifa na utukufu na heshima, ni wewe. Mwenye nguvu na uweza, ni wewe. wakupewa sifa, Wakupewa sifa na utukufu
Haya put. Haleluya, Hosana. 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 Weka mikono yako juu sasa. Haleluya, Hosana. Atasema nani? Shosh. Shosh. Chukua mzigo wako shosho. Chukua mzigo wako shosho, kazi yako imeisha. Kazi yako imeisha. Ishiwa na nguvu. Ishiwa na nguvu. Kwa hii madhabahu ishiwa na nguvu. Nimepata kazi yako. Magana yako nimeharibu. Haya, toka shosho. Ishiwa na nguvu. Penda. Kusa moto hapa. Madhabahu ya shosho. Pamoka. Fire. Enda. Set free. In Jesus' name. Wetu hata nikileta mandugu zangu mahali hapo wananifanana mimi. Wengine wako na mandevu mazuri mazuri kama ya Absalom. Mandevu mazuri mazuri. Mimi waleta hapa sio watu kukataliwa. Ndio hata mzee mmoja akikuja kirequest kwa mama yangu ati amruhusu watoto wake waoe kwetu. Wasichana warembo, wanaume wazuri. Bwana asifiwe sana. Usiniambie ulijulia wapi? Mama yangu aliniambia. Bwana asifiwe sana. Ndugu yangu ameoa msichana. Amekaa naye amezaa naye. Kwa kina msichana wakakuja kwetu na wazee. Walipokuja kwetu wakasema basi tumekuja tutaki familia yenu. Nakwambia walisema wataki familia yetu. Ndugu yangu alinyang'anywa bibi. Wazee wakasema tumerudisha, sisi wakafanya nini? Bibi alitoka hapo na mtoto wakaenda. Ndugu yangu nawaambia kwetu nyumbani kwetu. Wakaenda. Hivyo ndio ndugu yangu alinyang'anywa bibi. Nikakumbuka wakati wa Daudi kwa Biblia. Alienda akanyang'anya mtu bibi yenye alikuwa amepewa. Kasema Mungu, sasa hivi tia kina Daudi unaiacha kwetu. Dadangu mwingine sijui nini. Kufuatilia sijui nini. Sasa ikabidi mimi nifanye macho yangu nianze kupeleleza nini inafanya. Sasa ndio niliangalia. Nikakuja nikaanza kufanya research ya kwetu, nitaongelea hiyo baadaye. Nikafanya upelelezi, nikapata kwetu kwa kina baba yangu ndoa ya kwanza ilikuwa inafanya kazi kwa wasichana. Mpaka oleke watoke kwa ndoa waingie kwa ndoa ya pili. Nikaangalia upande wa kina mama yangu. Mama yangu peke yake ndiye amekaa na baba yangu 50 sijui ngapi years mpaka baba akakufa kwa marriage. Lakini aliisha kipigana. Ibana nikapata huko oleki. Ndio nikachua ndio inatukula hii. Sasa mimi nimekuja hapo nikaangalia nikamwambia Mungu, na mimi sioi saizi. Sababu nilijua mimi naelekea laini ya ubiri. Nikamwambia Mungu sioi, nikakataa. Sasa hata mimi ningewasi, hata mimi ningenyang'anywa bibi. Wangekuja tu wachukue vinyo walichukua tu. Sasa pengine leo ningekuwa kwa ndoa ya 27. Kuza mwenzako yako ni ngapi? Mimi nasema ningekuwa, lakini sijafika hapo. Mimi nikapapos nikamwambia Mungu nitafanya harusi. Mimi sitachukua msichana vile wengine walichukuliwa wako. Nikapapos, nikaanza kuombea. Nitafanya, nikavunja madhabahu, nikapomua, nikakataa. Sasa mpaka mara ya mwisho Mungu akanisaidia nikafanya harusi. Kwa mara ya kwanza nikavunja madhabahu ya kwetu. Kwa kina mke wangu na akaniambia kwao pia yeye ndio wa kwanza kuoleka rasmi. Ambia mwenzako bila road test. Unajua hapo wengine walifanyia road test kwanza ndio wakaolewa. Usijuze road test ni nini? Nimeona Reverend amepanguza uso, uta explain baadaye. Mimi sijui road test ni nini. Hata nikuta mwingine akaniambia unajua unaweza oa kitu chenye hakuna. Sasa wasiwacha niende nione kama iko sasa. Ambia mwenzako road test. Mimi sina shida na road test. Wewe katalia hapo tu, hata kama ulichapwa road test, wewe katalia hapo tu. Okay, wameenda kanisa la Somali. Bwana asifiwe sana. Sasa number 1, Bwana asifiwe sana. Lazima ujifundishe kuvunja misingi mibaya. Bwana asifiwe sana. Sasa tunapoongea kuhusu kuvunja madhabahu ni kuvunja misingi mibaya, ni kuvunja maroho mabaya. Bwana asifiwe sana. Spiritually, we ina refer praying and declaring against negative spiritual influences rooted in your ancestry or your past experiences. Ukisikia mtu anasema tunavunja madhabahu, tunavunja maroho, kiroho ni kusema ya kwamba tunapigana kinyume na maroho mabaya ama influences zile mbaya za wazazi wetu, za mababu na zile past experiences, mambo ya zamani yenye tulipitia. Unasikia
Kwa Kiingereza ni kusema spiritual ama kuvunja madhabahu spiritual, it refers to actively praying and declaring against negative spiritual influences rooted in your ancestry or past experiences. Yani kuna vitu tulipitia zamani, kuna vitu za madhabahu zetu. Sasa tunapovunja, unaomba violently ya kwamba hii kitu mimi naikataa, hii roho mimi naikataa, hii madhabahu, hii vitu ziko kwetu. Mengine tuliingizwa kwa kujua na kwa kutokujua. Wale tumekuwa hapa juzi, umesikia testimonies za wenye wametoka kwa madhabahu ya giza, wamesafu shetani, wamefanya. Kuna mtu niliombea hapa ndio ule huyu alikuwa aenda uwe watu wao kwa wote nyumbani, kwa watu wote aenda uwe nyumbani, kwa sababu ya vitu. Sasa kuna vitu sio za kuchezea. Bwana asiwe sana. Usicheze za hizi maroho. Hizi roho haziwezi ruhusu huduma kama iende mbali. Kama huwezi pigania misingi yako, upiganie maisha yako, upiganie wokovu wako, kuna level hawezi fika. Kuna watu waliinuka juu wakarudishwa chini. Nimefanya research ya kanisa la Kenya. Ni kwa nini wahubiri Kenya wanainuka na inafika level fulani wanasaulika, wanapotea. Na ukienda nchi za Nigeria, ukienda nchi zingine za wazungu, unapata mhubiri kwa uzee wake ndiye anajulikana, anaenda akitokea mbele. Kwa sababu kuna vitu wamedeal na foundation zao. Wengine tu kutokea kwa watu walitumika. Kama mimi, babu yangu aliitwa Solomon, alikuwa mhubiri wa AIC. Baba yangu ndio mwanzilishi wa Anglican PCA, huko ndio wamelelewa ndani. Sasa mimi ndio nimekuja kwa familia, mimi ndio wa kiroho. Kwa familia yetu sasa mimi ndio at least nafukuza kapepo kamoja, kambili, katatu. Bwana asiwe sana. Hakuna hata wengine kwa radio hakusikika. Ni siku moja walisikika kwa radio wakitangaza matangazo ya kifo. Kifo kimetokea cha sijui kukaa yangu, kukaa hata ziko tarehe 7, kukaa alikuwa na watoto 7, wa kwanza sijui ni Solomon, wa pili ni Wamboi, wa tatu ni Wanjohi, wa nne sijui wanasema pepo nyeusi ishindwe kwa jina la Yesu. Sema utajulikana kwa mazuri. Wanalipa 50,000 kutangaza matangazo ya kifo. Sasa leo nikavunja hiyo protocol. Mungu akanisaidia nikaingia kwa radio. Leo saa 2 ya usiku ninahubiri Radio Jamii. Mungu akanisaidia nikavunja hiyo protocol, nikahubiri kwa TV. Na mwenye aliniingiza kwa TV ni bishop wangu. Ananiambia Solomon, ingia kwa hii TV na utatoka ndani. Nimejaribu kutoka, imenishinda. Na siombi pesa na sifanyi uganga. Gospel yetu ni total gospel, total power, total wholeness, total gospel. Hatuna gospel ya ujinga ya uganga. Na hata leo ninainua hao mashujaa hapa. Total power, total gospel. Watu ambao watasimamia ukweli. Watu ambao watasema dhambi ni dhambi na Yesu ni Yesu. Pokea hiyo neema kwa jina la Yesu. Watu ambao hawata compromise sababu ya finances. Pokea hiyo neema kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Number 3 is using the power of Jesus Christ to dismantle harmful forces. Tunapoongea kuvunja madhabahu ni kutumia nguvu na jina la Yesu kuvunja na kubomoa maroho mabaya. Ni jina la Yesu pekee linaweza vunja uchawi. Ni jina la Yesu pekee linaweza badilisha maisha ya mtu, linaweza komboa, linaweza toa mtu kwa madhabahu ya giza. Inua mkono wako, sema by force by fire. Yesu, ninakuita, nakataa roho za kwetu, navunja uchawi, navunja madhabahu ya giza, navunja ndoa, maroho ya kuharibu ndoa, nakataa ndoa za mapema. Kataa ndoa za mapema kwa watoto wetu. Ulioreka na 13 years sababu ya shida, mateso, ukawacha kwenye ukaenda ndoa ya mapema. Wengine 14 years. Hata wengine wamechapa size na hawajafikisha 30 years. Sababu ya shida, maroho za kwenye.